Karibu tena na kabla sija kupasha vile kutakuwa kesho ningeweza kukuomba uweze kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele ili ukuwa kwanza kupashwa ninapowekea video mpya. Tukiangalia kipindi kesho ambao ni tarehe 5 mwezi wa 8 tunaona kwamba bado tupo kwenye sherehe ya Dida na ile dawa ambayo Fatma alikuwa anataka kumwekea Sada lakini Sada baada ya kuexchange ile drink yake na ya Fatma tunaona Fatma ile dawa imeanza kumdhuru na ameanza kuropokwa. Kwa sababu Bi Fatma alikuwa mbele vile alikuwa amefanyia ile drink yake Sada, anaanza kumlaumu Sada kusema kwamba Sada amemfanyia na kaweka kwenye kinywaji chake dawa na ajue amemfanyia nini. Hapo ndipo Sada anaanza kumpasha na kumwambia kwamba wewe mwanamke wewe ni ligi dogo yangu na huo mchezo mimi kwa sahihi sio cheza na wewe. Ungeniwekea sumu watu sasa wangekuwa wanashapanga matanga yako. Kwa bahati sana. Na mpenzi mtukumbuka kwamba Dida ashapotea na alipotelea akaenda kuwa na kaka. Kaka kwa chumba ambao wako peke yao na pia tunaona baadaye ni kama walikuwa wanafanya mapenzi baada ya kaka kuondoka kwenye chumba ambao kilikuwa kama store akikimbia. Kumbuka kwamba Bisada ameweza kuona Bi Fatma na Dida wakiongelea hii situation. Na tukumangalia Sultana ni kuwa Sultana pia ameweza kumpigia JJ simu lakini hajaongea. Anaporudi mamake Jeje anaanza kupiga simu na Sultana anaweza pia mamake simu ili achukue na kusikia kama ni Jeje. Sultana anaweza kukorofishwa na mamake Bisalama huku akiomba msamaha na kusema kwamba amsamee lakini baadaye anaweza kukiri kwamba hata ufanyaje mama huwezi tanganisha mimi na Jeje. Mimi nampenda Jeje. Kipindi imeweza kuwa hivyo mtazamaji na asanteni sana kwa kuwa na mimi.